Kuna dem fulani nilikuwa nakatia, akaniambia I don't date broke men. So that pushed me to look for money. Okay. So Zaina is apeleka dem anywhere she wants to go. I'm just saying. Dem mwingine akaniambia niaje. That's a nice way to reveal your network. Yes, dem mwingine akaniambia niaje. Sionge sitaki wasiongea sheng. Mzai kabidi nianze kununua mabooks na kusoma gazeti. You understand? Ukajua kizungu. Yes, nikaenda ukatia dem mwingine akaniambia you're not funny. Nika decide huyu madhaga atacheka joke zangu. You understand? So there are very many things. Nikakatia dem mwingine akamwambia hey, mazee sasa umedungaje unakaaje? So I decided you know what? Acha nianze kudunga fee. Mm-hmm. You understand? So mm-hmm. kuna ka series ya vitu za rejection. Na zote ni successful, yes. Which inanipatia confusion ya, yeah. Sasa ndio ukue chairman wa timu mafisi, ni nini ilikufanyikia? No, you see, as a man, wanaume ni kuongea ongeangi, watu wanakataliwa. Watu wanakataliwa mbaya hapa nje. Wengine wanakasirika, wanaanza kutusi wasichana, sindio? Wanaanza kuambia msichana atikuenda huko, sijui ni nini, some funny names. Na ulikuwa unamtaka. Yes, yes, you understand? What you should know, boy child, kukataliwa is the process of becoming a legend. Yes, because kukataliwa ni kaa training. So ukishaambu hizo vitu zote, so now ukishaazi factor zote unajiset. Now when you're approaching a lady, unajuanga huyu, ushaamsoma unajua huyu nitaenda na injia, huyu nitaenda na injia, huyu nitaenda na injia. You have mastered the art. Yes. Thank you. Mkamburi, we umesema, madame ukwa, especially nyinyi ndiyo mnakuanga, you stand accused mostly ya kukataa wasi. Mm. Most of the cases tukona. Na yu uongo. Hey. Madame ni uongo. Kusababu, ukiangalia, madame wengi pia vile jema nasema watu waongeangi. Mm-hmm. Izi ni story tu za behind the scenes that, sibia nanipigia, sibia nafanya ni, lakini kuna ule mse, wu unataka most of the time, hakutakangi. So unabaki wewe ndo unamfukuzia lakini yeye hayuko huko kabisa. And that actually goes both ways. Hata wewe kuna mtu unataka lakini hataki story yes, yako. Yes. And then one thing, mtu akikukataa unamweka kwa pending project. Usi delete file. Mweke tu hapo waiting. Then I'll be back. Ni kama vile tu kwa fridge, yes. Uko na nyama na uko na samaki, lakini leo ujisikii kukula samaki, yes, yes. Ambia wewe enda kukula Thursday. Yes, yes. Yeah. Bas. So, but sasa, Mkamburi, madame, experience ya madame na rejection yuko aje? Inategemea. Mi nakumbuka ile time mi nilikuwa rejected, I handled it like a man. Nililia. Ulimuuliza, how did you... No, nililia. As in, what happened? Ulienda tu kafungulia. Unajua madame, dame hata akupendeaje. I think 99% hawezi kuambia. No, hiyo si kweli. Hiyo si kweli. 99% of ladies, I've had friends, wana swear, aki ya nani, hata ni kupendeaje, siwezi kuambia. Sasa, ikikuwa hivo, ujue maybe huyo ni mtu tu, it's like a crush, ama mtu uko obsessed na yeye, kuna vile ukimuona, autaki kuharibu hiyo, image yenye uko nayo kwake. But someone mwenye unaona hapa, maybe we could have some future developments na mtu. Unafungua roho unamwambia. So wewe uliona msee mnaweza kuwa na future developments? Actually, huyu msee tulikuwa tuna date. Si ati ilikuwa mtu tu ati a random person mwenye niliona future developments. We were actively dating. Alafu, akaniachanisha akaendea demu mwingine. Hiyo ni kudampiwa. Tofauti ya kudampiwa na kurejectiwa, I think it's slightly the same. Cause, hiyo time alini dump, and at the same time, unavile nasema timweka kaa pending project. Okay. Mi hata siku meka teyo listi ya pending projects. Maybe uliyama ilikuwa, enda, but sina kwambia nililia, I took it like a man, alafu nikalia. I took it like a man. That's yes. A very interesting statement. Yes. Kuna the way as a man we are supposed to take it, but kuna vile nyinyi as ladies mnafaa kutake. Nice. Exactly. Nice. Yes. But sasa, yo, kuna place demu fika afadhali ukubali ukwe kwa waiting list. Vile unasema, hata yo pending projects, yo ya Jaymo yo, haukuwa. Iko, but kama kuna mtu mwenye anataka kuwa at that point ati ukwe sijui pending project ama ukwe sijui the bottom of the food chain, ujue self-esteem yako iko
iko place ingine mbasa. Keyword ni food chain. Yes. You know, ukikatia mtu, there are many ways ya kuingia kwa roho yake. Okay. Unaona kwanza before Jaymo, sorry ni kukate tu, uendelee. Jaymo ana explain mpaka anaingia hivi. Yani that's the level of expertise kumefika. Yes. Aya, kuna different ways. Sometimes the hours unaona wakibehave you follow wakikataliwa, ni msiana ataka ingia kwa kampuni na kuwe manager. Ah. Okay. Sometimes start as an intern. Ama as a casual labor. You understand? Uh-huh. So ukiwa intern, kesho mdosi ya kuambia ni aje by the way usikuje job kesho, uwezi jam sana. You understand? But ukiwa level fulani, una jam kama venye alilia because alikuwa manager, managerial positions. You understand? So alifutwa kazi. So ukiwa boy alikuwa na strategy. Jua, angalia mtu ujue huyu, wacha kwetu best. You know of a story of a lion that adopted a gazelle? Yes. Have you ever heard of the story again? This story again is Ebu ngoja, ngoja. Napenda mali Jaymo anaenda na story. Mini meisikia in a different version ile joke ya. Ati mluya wezi ya kakuku kama pet. But there was a publicized story. Iligondigwa tapa nation wapi wapi. Yes. There's a lion, siju ni Masai Mara mani savo. Ili adopt gazelle. That they were supposed to grow old together. Yes, yes, yes. Ushe isikia story yo gazelle tena? Hapana. So hili fanya nini? Thank you. Now. So sometimes, jua uta approach hiyo kitu aje. Usiende tu unataka managerial position. Maybe hata hakuna position. Kampuni haija grow mpaka hiyo level. Lakini saa ingine, hiki mbele mbele ya kusema ati, utaki kuwa managerial. Kwanza sasa hii ni ya boy child. Okay. Ati unataka sijui kuwa sijui uingie kama casual. Kazi ya kutu ni kufieka fieka. No. Juku panya panya nini, hizo tukaliza. Sema different. Peana example ingine ya casual labor. Juwati ya basura. Kazi ya casual labor. Si ni kufieka nyasi. Si ni kufieka. Sema hivyo. Hivo, ndo watu ujipata kwa friend zone. Juu, wewe ile level umejieka ni ile ya, we ni kibeti. Oh, you're so sweet. Oh, Jaymo wendo umeniletia hizi maua. Okay. Siju wendo umenipeleka lunch. Lakini ule mtu mwenye yeye, azinako hapo, like mimi inakuja, unitake, usinitake. In fact, that don't care attitude. Most of the time, hiyo ndo mademu penda. But also, Nikweli. No, there is a but in that story. Yes. Yes, my bad boy upeno na mademu. Si bad boy, sijasema bad boy. Masamani, mtu mwenye anakuja straight na chenye anataka. A straight shooter. But remember. Alafu, akona ile yeah, attitude. Ah, we. Yes. But remember, kuna mtu aliimba nyimbo. Akasema, umejivali ya ngozi yako. Okay. Kulenda ni. Nimbo so, mtu. Never have a problem being on the friend zone if you have a target. Okay. Sijui kama umenipata, ni kufafanulie. So friend zone, yes. Ikona cure. Mimi unaweza kumenieka friend zone, but mimi najua D-Day inakuja ni siku gani. I have no problem. Pending project. Yes, yes. You endiega tu kwa friend zone, but listen, there are different types of friend zone. Kuna friend zone yenye ni permanent. Ile ikikaribia family, toka, hepa. Kwa sana na huyo mtu, urafiki. Usikubali. Maliza hiyo ubeste. Isambo, you're like a brother. You understand? Ukikaribia hapo kuitwa bro. Wewe kiss. So always be very attentive to how she's speaking to you. She's calling you for which situations. Ukianza kuitwa saile analialia, unakaribia bro, eh? Unaanza kuwa ni kama wewe ni kiateka. You understand? Eh? Unaniona? Hey. Yeah. Na sasa, hey. Wewe, ukijipata kwa hiyo situation, mademu wengi wao react differently. Kuna mademu wao kwa madrama queens, wakirejectiwa, wana, kama kuanikana hizo za relationship, umsea kwa hivi, umsea kwa hivi. Wasewa juu kwa andro, but kuna mademu tu wao tulia, inakuwa, okay, sawa, utakuja tu nugu hii. Na kwanza, wale wameiva hiyo, wajua kupanish mtu sana, sana. How, what's the best professional way ya kuhandle rejection as much as what will work different? As much as possible. The first thing, nezambia mtu, ni
kwanza usikubali. Piga hizo simu. Form a sudoka 50, Facebook, Instagram. Stalk huyo mtu until ushikwe na heartburn. Wewe mwenye ile kitu unatafuta hapo, uone maybe ameanza kuandika sijui demu yake mwingine, sijui chali yake mwingine, alafu usikie uchungu. Then get back to calling. Eventually umtu sabu umtu ataki story zako ataanza kukufanyia madharau. And then from there now it sinks that hey, by the way ni kama hapa hivi I don't stand a chance. I disagree with you kwa sababu mimi sipendi nagging speaking as a person. And that's the point. The fact that mimi as in sita amka tu oje mbona watu wengi uend up sijui mtu anajiua ama sijui tu unachukua shoko unaenda kukata mtu. Ni kwa sababu gani wewe kwa akili yako you still in denial. Na hiyo denial haujadeal nayo. Uko hapo unajiambia ude maguna vile anaweza kula pesa zangu alafu atitu aende hivyo. Like lazima nita revenge ama sijui hakuna vile inaweza tuisha hivyo. Umekuja place moja nilikuwa napenda sana ukuje before tuende kwa Jaymo. Dem mbona basi I'm not defending any form of violence. In fact I shun it. Nasema naenda na strategy ya Jaymo. Try your best, wacha kukua na machungu. Anza kama casual laborer and everything. It's a process. Sawa. But dem mbona kule doza mse, as people say, ukijua muendi mahali. Mtu ajuangie teendi mahali. Unajosa zingine umepanda mat, alafu ukifika hapo katikati unagundua, nimesa wallet. Unashuka. Unaenda kuchukua wallet kwa nyumba. Umetuza so, because it could be the same thing. Maybe mimi niko na intentions za ku upgrade casual laborer afike level flani. So ni vile yeye atacheza kadi zake. So in the meantime, of course you have to use your money, your resources, you have to boo me. Alafu mimi ikifika mahali nikimwangalia hivi mlaiki kimsei. Akitoboa. Ngoja madam, true or false? Hawa watu ukutana wanasema iki nakula tu doo zake. Sa zingine, by the sa zingine inaanzanga hivyo. Alafu in the process vile alisema uko kwa pending, sasa mimi pia nimekuweka hapo zile za just backup plan, just in case nikose mtu kabisa, yani lender of last resort. Kingori, ni yeye. Have you ever been in a shortlist? Kwa shortlist ukiapply kazi wanasemanga only shortlisted candidates will be contacted. Yes, that's when about a dem ana chat na maboy watano. Yes, hao ndio wenye wako kwa shortlist. Unanipata? So after hapo, sasa kuna ule mwenye akona added advantage. You understand? Yes. But I'll tell you something. The best way ni ati mtu akikukataa, be more happier. Ni upate na ya kuenda kugatha. Yes, yes, yes. Because sometimes mtu anakukataa hata ni ngori unaondolewa. It depends how you look at it. Yes. Mimi nikienda kwa mtu nione hataki story yangu, I don't even, yes, there's that pushing, kupush, but sometimes nasema, hapo labda ni swara nimeondoleo. Labda huyo angeneka kwa septic. So, it depends how you look at it. I agree. I actually celebrate my rejection. Unajua kuna rejection na kuna rejection. But then how do you tell yes. Dema kisema no, ni no ya ukweli, na akikuambia aiwezi. By the way, utajua tu unless you're really thick and dense, ndo hautashikanisha. Unajua kuna mafala wanafikiria, kuna hiki tuati when she says no. No, she means yes, hiyo ni uzi. Hakuna kitu kama hiyo. Hata sikia ni bado mzoniko. Lazima ukifika level za OG, unajuanga vitu zinaitwa body language, communication, hiyo no ameisemaje, you understand? Oh, kuna mpaka interrogation ya. Yes, yes. There is how you have to narrow down. You have to check how have I been communicating with this person. Tukienda kama ushempeleka au tama nini, hiyo behaviorage. Labda, unajua mademu kuwa na, anataka maybe sometimes anataka, maybe umemua scout, anataka kukubali, but labda nasema hapana, maybe it's too fast ama nini. Ama bado maybe kuna committee, pale ya kumina muadvisor, msa usikubali saa hii. You understand? Yes. So sometimes, infiltrate, ingia intelligence, ingia kwa ile committee. So, ufisi, basically, let's call it ufisi, your expertise ya madame, yes, is a science. Yeah, no, it's a science. Sometimes you have to know who our friends are. Physiology. Sisemi kwa kila kesi ya tuende ufanye hivo.
unaweza pata best yake mmoja akupatia insight yote akwambie by the way best yangu wanga amekula like sana but sijui anaogopa nini uko like okay good thank let you me address your issue sasa una park basi unangoja but adding to that kuna ile ukitaka saa kujua vile amesema rejection na rejection yes. Sasa ile rejection sitaki ujinga yako ni unapigia mtu simu vile inashikwa hello ni nini oh hiyo kwanza amesha click kwanza akasema ni nini ni sasa anataka nini amana badala best yake tuko nataka kwenda ama unaikuwa loudspeaker unajisikia tu uko echo niaje niaje ni nini ulikuwa unataka hiyo uwezi saidika hiyo by the way bored another one just give up ama hata mkienda out maybe you're the one who's buying the tab is on you amekuja na watu kaa 10 and it's on your bill jua najua kuna vile utakata and then eventually unasikia ameanza kupigiwa simu ama anaanza kwa mtu amona chali pale anasema yule mseni msupu kuna kitu na huko tu hapo unasikia kuna kitu nataka niambia maboy ukitumia do yote na dem ni kama betting no munisikize by the way mimi naongea ukweli okay kuna mtu ashaenda kupiga watu wa sport pesa hakuna hadi juu do yake imezama so una, no I'm asking a question mtu anakuanga amewekelea ni odds hii ni odds mtu anaweza furahia abaki na wewe ama afurahie na aende so there are two scenarios eh? So tuseme hiyo debate ya mema amekula do yako hakuna kabisa no you should be you see if you want to be a successful entrepreneur you are told to be a risk taker ndio meaning if you are a risk taker unaweza ekelea 50,000 ikupatia 100,000 na unaweza eka 50,000 wanyonye yote is the same thing so musema by the way the dates that I go to muenda kujibamba hata by the way most of my dates mujibamba sana hata kuliko dem listen I will not take you to a place I've never gone alone napenda hata kwa hiyo dates umetumia plural yes yes unageleke nakwambia so ukipeleka mtu ukipeleka mtu out kuwa umeenda kujibamba usiende na expectation ati udema tafurahia alafu sasa sijui vitu zianze kuenda ujibambe katika hiyo harakati ya kujibamba vitu zikiingiana fiti kama unapeleka dema out umenunua mamzinga mtu wa kwanza unanunua hata kama unajifanya ni watu unanulia mtu wa kwanza unanulia ajibambe ni nani ni wewe so una machungu na yes, mtu. Yes, so vitu zikienda right hapo, hey, we are going home together. No. So anything ukijukua mtu mpeleke holiday, kuwa umepanga ni holiday yako. Mimi naenda kujipeleka holiday lakini natafuta mtu twende naye. But sasa ukimwambia ni yeye unapelea utaumia. You understand the matrix? Ah, ukicommunicate kama una pesa umekopa umechukua sijui. Now that's the problem. Let me ask you. Kufurahisha mtu. And that's what I'm saying. Kama ni unajifurahisha, huwezi kopa, sasa hiyo ndio ukunywe ngirimbao. True or not? Unajua hiyo ni ufa? Yes. Ni kweli. Unaelewa? So utatumia what you have. And that's what I'm mazee mimi by the way na jam sana na mavijana. Juu mazee unachukua loan ukafurahisha mtu. Na possible reasons, possible kitu expected outcomes inaweza kuwa za kosa cause kwanza uko na tension watu wajui kusoma bet yes no unajua wewe umekopa so mpaka ukiwa pale unajua eh huyu mtu akikataa nitamutusi unaona unakunywa juu yake but ukienda kujibamba unakuwa maduko fine thank you I think okay, I hope you imeingia deep kwa kila mse anasikiza yeah. Me the pettiest reason nimewahi rejectiwa ni kwa mimi niko najua niko in a relationship alafu dem tuko naye akaniambia ana anapenda mtu wake wa kwanza akue pointi nilitafuta mzungu ndani yangu nikakosa but why did you have a problem sasa pointi atatoka wapi sina maanisha mimi siko kwa equation ulikuwa unataka ku spend the rest of your life naye ama saa hiyo alikuwa ameona future you know kingori they are what we call in business short term projects middle term projects long term project long term unaanza nayo mapema huo ni main chick huyo ndio mtu mnaenda anajua umepitia shida umekula shida na yeye so you invest a lot on the long term project
Oh, inarudisha returns pole pole kama real estate. But zitakuwa big. Ni kama treasury bills ama bonds. Okay. If you understand. Haki ya nani. So, then unakuja watu wa short term. Short term ni mtu, hey, tupatane hapa utao java ni kununulia kahawa. Those are short term projects. Never use money for long term projects on short term project. Sasa atafikaje kwa long term project if you don't start from that's the short term? That's why nimesema if you have a long term project, don't mix them. But say you are juangi. No, sometimes you know, wacha nikuambie sisi wanaume unaweza angalia dem ujue unaweza taka kwa wife yangu. Sasa you know that. Maybe wewe umejua that I want to wife this chick. Yes, yes. Alafu udem yeye hayuko. Basi ndio hizo ni trials. Na hakuonyeshi. Trials. Before the main race, lazima uende zinaitangwaje zile watu wanakimbia ndio sasa this is the main race. Hizo lazima trials. Lazima you have to kiss as many frogs before you get the right one. Unakaa umekipata sana. Cheki mkamburi. I also have another case of someone I know alienda akalipia dem school fees ya medical school. Yeye karao but alilipia dem school fees ya medical school. Unajua mali inaenda school fees ya medical school akamaliza. Alafu after kumaliza akasema yeye ziolewa na karao ataolewa na daktari mwenzake. Yeah. Why would you take someone through that? What kind of as in kuna watu wanaanza roho. Wewe unaamua kulipia dem school fees umekuwa babake? Ah. Yeah. You're not the father, you're thank just a sponsor. You. Thank you. So we're sponsor mtu asome amalize, it's not by force, it's not a must, my friend. If nimesoma na level yangu ime upgrade, I can choose to drop you like a hot potato and move on to the next best thing. Yes. So potato ndio ina county hot I matter. It's hot, so like Benda. Kuna, umeishiwa na your service delivery time has lapsed. So kwa relationship? Kwa relationship, hakuna deni. No, hakuna deni by the way. Kwanza hawa tuitisha gifts, you nini? Nothing. Nobody owes anybody nothing, yes. Eh? Ukiwekelea imeenda mzae. Ukiwekelea imeenda mzae. Let me tell you something. Kuna a wise man aliniambia, if you want, kuna difference ya, what will I call them? Kuna fixed assets. Fixed assets? Yes. Na kuna movable zile za kama simu ni usinunulie msichana simu you expect and you understand? Yes. If you want to invest in a fixed assets like education, huyo mtu kuna mzee aliniambia wacha kwanza akue mama ya watoto wako. You understand? So if you are sponsoring someone and asome na maybe mko na watoto wawili ama watatu. Hata akitoka atakayekuwa na professor ama na nani, she'll be a very good mother to your children. And she'll take good care of them because she is empowered. Kitu mimi naambia maboy ni ati usifanyie msichana wote kitu expecting anything in return. Because mpaka watu wameoa wanakuwa shocked. Wacha disease watu wa relationship baba mtaani. Even married people. Mtu anaamka siku moja anakuambia I'm not happy, I want to do something else with my life. Na ni nini uko mbaya? Ni nini uko mbaya? Sorry kwa kusaundika. Ni nini uko mbaya? Okay, si, mimi naongea kama boys, naongea kama side ya machali. Tumekuleta mkamburi ndio represent side ya madem. Are some of these actions defendable? That depends. Unajua saa zingine you probably there na kuna scenarios mbili. Maybe wewe ni ile mkate imezoea ya kutupwa kwa sababu ime expire. Yeah. Alafu saa ingine wewe unataka sasa because wewe ndio umezoea ya kudampiwa na kuachwa. You now want to be the one unatupa hiyo mkate before he expire. So ni revenge tu. Exactly. So kuna hiyo. Alafu nyingine maybe ni mmekaa and things are not working. Unajua? Or you found someone who's better ama we mwenye umona tu this relationship hakuna mali inanipeleka like we've outgrown each other. Alafu unajua sasa hii si hatuna patience. Ile ilikuwa kitambo maybe na with our parents or those ones wale walikuwa mbele yetu. World imechange. Yes, sasa hii ni you like it's very fast paced na we are getting into relationships thinking kuna ile option ya if it doesn't work out Mr. Jisumbua ndatoka tu. So inategemea. And then the money issue, I'll still go to, babo yungo nafikiria,
ukionyesha demu do ufanye nini yeah. Wanakupenda sana. Ah, huyo yeah. Ndio umejidanganya. Ndio, start with hey. The mouth. Kiswahili yako kwanza. Yes. Man do ni facilitator. Unajua kuna wasi wengi sana. No, kuna wasi wengi sana watoangi sadaka, but Mungu sikiza maombi yao sana. Okay. Do you understand? Yes. So, usiaje kuona tido, do ndiyo kitu kila kitu. Because that's why unaona msee anaita dem kwa club, anambaya mzinga, anafikiria lazima ende nao demo. Mtu yangu uja tune mtu, atake kuenda na wewe. You understand what I'm saying? It's a matter of choice. Yes, it's a choice. Because when you're doing that, now it's become a transaction. If it's a transaction, be very open na huo mtu. Mwambie, by the way, nakubaya muzinga, na tunayana mutani. Na nakubaya muzinga. You understand? Like, be forthright. Ni kama wazo nasikia zoo, nilipeleka dem coast holiday, sijui akaenda, sijui akukwenda vile nilikuwa nataka. Because, muambia, hakikisha Nairobi, enda Mombasa. Kuhakikisha te? Oh, sasa verification. Yes. You understand? So, acha, do ni facilitator. Una agree na Jaymo? Mm. Kwanza, wewe ukikuwa wale machali wa kimbele mbele ati first introduction yako ni unaonyesha udemo kwa na pesa. Mm. Wewe ndo utaumia. You will suffer a good one because talking but big. Si kuna mademo wana kwanga wametangaza kama hauna do. Hiyo ni sawa and it's true. Na hata hao, let me tell you something. If you get the real stories, they have someone who does sometimes doesn't have money, but does other things. We let them out behind the scenes. We let them out behind the scenes. No. You understand? So, muambi wase, kama wase wengi hapo wako kole, sindio? Yes. You understand? Talk to them. Most of them are not using money. So why? Ona ujinga. Ukiwa kampo, you are getting it without using money. Sai unatoka na pata kazi unaona let me use money. Who's the fool? Sini wewe. Makes sense. So facilitate. I'm not saying treat women well. Take them out, take them for dinners na nini. But usi do squat ndio nakuongelelea. Okay. Sawa. Na wewe kwa experience yako, especially na what you do, ume major sana kwa relationship zimeisha. Mm. Like wameachana mazee. Kama ni kama trailer. Ni feeling flani ya satisfaction ya oh finally. Ama? No. Hakuna kitu kama hiyo. Unajua kitu mimi usema? Eh. Azimwe ni kama brand ambassador wa mtaachana. Hapana. Mimi si brand ambassador. In fact kama kuna mtu I champion for people to work out. But shida inakujia hapa knowing the realistic world we are in. Yeah. Ni hii kucreate facade, especially online. Yeah. Watu wanakufuata and then they think, oh my God, couple goals. Asi wako happy, sijui nini. Umeona vile amemfanyia, amembeya gari. Alafu, the next day, you don't know what happens behind the scenes. Because yes. Most of those things don't make it to social media. Sasa ile time wanaachana, hapo ndo watu wanabutua ati gay walikuwa achane. Mazi. Yeah. Alafu wanaenda kuanikana na kila yes. Kitu huko. So hizo vitu those things happen, but if your private life is private, hakuna mtu ataikuingilia. Ile yenye misa sijui una date nani, sijui ana date nani, au jina date nani, sijaiweka, utakuwa na topic gani ya kuongelelea. The problem is most of us tunaashwa. Unataka watu wajue that mimi na Jaymo sahi tuna date. Mina Jaymo sahi tu sijui amenibaia gari sijui ame you know it's yeah. Like we're trying yeah. To prove a point to people. Alafu sasa sisi tukikuja kusema waliachana watu wanaanza kushikwa na heartburn. And yet you are the same ones who mlitubait in. You baited us in and that's what we are going for. Ah, yeah. Makes sense. Mzee kaa Jaymo yake ni different. Yeah, watu wajui na date nani? Jaymo ni watu wajui haja date nani? Sio? Na hiyo reputation inakuaffectaje especially tukifunga? Yeah, ati yeye ndio chairman wa team Mafisi. I've never called myself chairman. Ah, but ume register sako? Chairman, yes. I think chairman ni Shafi. I'm a patron. I oversee operations. Operations manager. Umeshinda basi. Umeshinda. Sasa you are above the chairman. Yes. Sawa. Yes. The reason why tumedu isho ya yeah, leo and tunaweza piga story hapa mpaka kesho, si ndio? Yeah. The reason but sasa jia time acha to cut short. Yeah. The reason why tumeduisho ya leo, there are very very many sad stories coming from your concept ya rejection ama sad stories being blamed on rejection. Ile story ya LD ya Shoka,
kuna story ingine tena ya dem ame lose life yake and it's not worth it. Una get? You guys have expressed as much. Unaweza ongelesha ule msee anafikiria kukataliwa ndio mwisho wa maisha. Wewe alafu wewe ufunge. Mi ndambia mavijana pale mtaani. Kukataliwa is actually the best thing that can happen in your life. Because it makes you better. Kukataliwa ni kama game. Unaona ukicheza PS pale mtaani nini? Game haiendi venye unataka. Knock what out. Do you do? Unatupanga hizo ma PS na nini? Si unarudingi, unatrain, sasa unaiva. It's the same thing. And watu wajue kukatiana is a mind game. It's not a material game. Once you understand that, you'll never have the pain of eh, nilitumia ode mtao na haja kama mtaani. No, no, no. Hili kuwa bet, bro. Una hili chungwe hati. Fair. Mazi alikula fair. Hapana, ukiwa mjanja, ambia mtu, kuja, we will refund on arrival. And we shall not only refund, we will double the refund. Oh, sasa ni kama investment. Yes, yes. So una make sure it's a safe bet. Yes, ndio unaombea chukua. Ukifika on arrival with interest. Okay. You understand? Sasa wewe umeambia na mtu unitumie fare, wewe na ujinga wangu mwambie mtu ni sawa, itisha hapo. Kuja. Okay. So what mimi naambia mavijana, maze ukataliwa na dem, ichukulie positively. Kama dem alikwambia uwezi. If someone told you hauko mzuri kwa michezo fulani, maybe unachezanga baki ama futa ama whatever cricket. Yes. What you're supposed to do is to go and train and become an expert. In the game, it's simple. There's a solution for everything. Yes, and mudwa yukata mweke pending project. Thank you. Mkamburi, on the same, seme hapa kwa kamera bado, uneza ongelesha dem, madem, about rejection, na kama uneza fikiria pia, nafikiria pia ni opportunity po ya kuapologize kama umei kulafea ya mtu. Sijai kulafea ya mtu, lakini hata nikikula siezi apologize. Yes. Yes. That's the spirit. That's the spirit. Juu, we ukiamua kunitumia hiyo fare, si ati you are under anything. So, pretty much, ni tuache hizi expectations za kishamba. Unajua, ile unafanya kitu afu, if you don't get return on investment, unaanza kusikia uchungu. Yeah. Nani dem. Si ati hata, you've not, you know, there's nothing serious, there's nothing happening. Wachana na yende. Period. So kama wewe pia ni dem na umeshai kukataliwa, these things happen. So wewe wa kwanza, kama pia kina Haliberi walikataliwa, wewe ni nani? Usikataliwe. Yeah. Things happen. Move on. Dust yourself. They are better. Actually, mimi wajua ile mara kwanza nilikuwa nafikiri, sitaipata mtu. Ati there is no one who could ever be, oh my God, the lie. You in fact upgrade and you get better. Yes, you get yes. You are happier. Uko mbele. So deal with it. Usiyeke ikuwe dependent project. Deal nayo saizo, like deal with the emotion. Yes, yes, yes. Vile uta deal nayo. Alafu kisha move on ni hivyo. You've moved on. Life yako. Uko utakuwa kitu. Yes, yes. Kwa hiyo story ya fair. Kama wewe ni legend. Hakuna dem atawikuitisha fea, ojileta. Aki ya nani? Yeah, but they are well. No, I'm serious. If you have, kama umecheza game yako vizuri, dem anok, sayi akifika mkitulia nini, mmefanya kazi zenyu, diyo atakwambia, by the way, babe, unajua, nilitisha thao, diyo nichukue Uber. Taka nilipi Uber. But they'll never ask for it when they're on the other side. Kwa hivyo mtu yote anakuitisha fea, hakutambua. Yes, wewe ya uko tu mali ya mchezo. I think e conversation and I propose tuiendeleze yes. Kwa radio kabisa. Tuko Nation FM 96.3 kila asubuhi. Aki tafadhali, na hope mnaweza kubali because wicked time ni kidogo, yes, but at least yes. Tumecover kila kitu kabisa. Yeah. Inaweza, si ndio? Yeah, yeah. I think hii debate haijaisha. Ama ni aje? Yeah. Wapi makofi yao maze? Asanteni sana. Kwa show. Now that's it for the wicked edition. See you next week. My name is Dr. Kingori.